Mambo. Unuko ya kwetu, wafikimbia? Ya, narudi kazini. Kwa Tanzania kwa muda gani na ndio kwa kimbili ni kwa ajili ya kuomba na yeye anafanya mambo mengine wakati alikuwa anaolewa na Shamim pia. Kumbukumbu watu wengi walimo mbaka ya kumbukumbu. Kumbukumbu tumeishi na moja. Kila mwaka tunafanya kitu. This time tumefanya misa mkajana tuingia life jacket. Na mnafanya misa hapa ni? Kumbukumbu ya ajali ya kumbukumbu iliyotokea mwaka 1996 ameishi. Mama angu alifariki kwenye meli, alikuwa mmoja wa watu walikuwa kwenye meli na my cousin brother. Kwa hiyo mimi ni siku pekee, yaani naweza kuwakumbuka pindi siku muhimu sana kwangu na familia na Watanzania wote kwa ujumla waliopoteza ndugu jamaa. Kwa hiyo sisi tunaenda kusali pale makaburini, sababu atakupata mwili wa mama, we believe yuko pale, na ni sehemu nzuri kwa sababu ndio sehemu ya makumbusho kwa ajili ya ajali ya ile meli. Watanzania wote waliopoteza ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo unahudumia kazini. Kwa umeajiriwa umejiajiri? Nimejiajiri. Modeling is self employed. Modeling ni kama umejiajiri mwenyewe, si una mkataba, lakini ni kama umejiajiri mwenyewe. Inalipa? Namshukuru Mungu sasa kwa alamika. Naona sasa hivi umekuja na low cut. Yeah, nimechoka nani, bone head. Kwa nini? It's about time. Mabadiliko najua. One style sometimes is boring. Naamua kubadilika. Size ni kwenye punk. We don't know what's next. Okay. Kwa hiyo upala tena? No, basi, I'm done. Yani sirudi kule tena. So, unakuwa una disappoint punk wapi? Hapana, bado ni Flaviana yule yule. Niwe na nywele, nisiwe na nywele, nifladia na hile ino Yesu. Wafungiro wanasema that was my identity, lakini mina be my identity and who I am. Katika muda, nani na mwazimani? I admire Iman. Yani ule mtu, unajua, amefanya modeling, she was doing very well, lakini katikati ya, yani kwenye piki ya kariya yake, akaamua kukata. Unajua, wanasema, acha kitu wakati bado unahitajika, sio wakati watu wamekuchoka, yani una kazi wa hivi. So, she decided to be a business woman. Yes, she's still even in fashion, lakini amekataa kufanya modeling, especially high fashion. Tangu wa mwaka 85, Imani hajafanya show yoyote. Na hasio kutofanya show tu auzuvi pia fashion week for vitu kama hivyo. I admire, she's doing a lot of stuff beside your fashion. Ya kufanya a lot of charity work, she's a mother, she's a wife, kwa hiyo. Kwa unaweza nafata meza? Inshallah. So what? You are soon be a business woman? I am a business woman already. A mother, I don't know. It's not kitu cha kumwona mimi mwenyewe. I need a right guy. Nikaatia kwa ukozo. Right here, mwaka mwini yo pita tumongea the same thing. Bado tu, tulipu. No, aha. Sio kumpa msingwa, not single. Lakini, unajua kila kitu na muda, kwa sijui kama tutaelekea uko. Okay. Inshallah, mungu kwa najua. Single, mwini yetu ni mbantu au mkasha? Ni Tanzania. Kuchezi mbali na nyumbani. Asante, asante sana.